Kwanza kwa majina naitwa Askofu Jeffrey Buliba wa kanisa la Christian Brotherhood Church. Ni ngumu sana kama wewe ni mchezaji wa mpira uanze kumanage washonaji wa nguo. Maana huna ujuzi huo. So ni muungano tu wa makanisa unaweza kudhibiti kanisa na kuhakikisha kwamba kanisa hili linafanya kulingana na vile haki ambazo tunasimamia na imani ambayo tunasimamia. Nafikiri tupewe nafasi kudhibiti makanisa yetu. Makenzi kama mhubiri alikosea. Nataka tu kukosoa serikali. Alikosea lini? Where was the government? Na inakuaje watu wapotee mpaka 100 na kitu hawaonekani na wanazikwa? Nani anatoanga kibali cha mazishi? Kuna maswali mengi tunataka serikali inatakana iangalie. Kuna wengine wanafunga viremba. Kuna wengine wanaomba kama wamelala chali. Kuna wengine wanaomba kama wamesujudu kabisa. Kuna wengine wanaomba kama wameinua mkono moja juu. Kuna wengine wameomba kama wameinua mguu. Ni ngumu sana kuwaweka kwa umbrella moja. Mtakaa aje kwa hiyo nyumba? Serikali tusaidie upande wa usajili makanisa, tuwe na utaratibu. Kanisa tu unaweza pata mtu anakuja analeta fujo hapa kwa sababu ameshajiandikisha tayari. Anataka atoke na watu hapa. Matokeo ni ya makenzi. Alafu makosa ikitokea kwa pasta moja, enda kwa nyumba ambayo iko na changaa. Ile nyumba iko na Biblia, toka ndani. Ile iko na Biblia na imepotosha watu, ingia hapo. Ila haijapotosha watu, wapongeze pia. Kama ni sisi, yale makanisa yako ndani yetu tuna regulate. Lakini serikali haiwezi kuregulate yao. Na kama mmoja, one of the members, member churches, wanafanya makosa, sisi wenyewe ndio tunaweza kuita bishop yule na tunamuuliza, why did you do this? Majina yangu ni mchungaji Faustin Munishi. Serikali tunajua haina majibu ya mambo ya imani, lakini mambo ya imani lazima yatolewe na askofu kama huyu Buliba anapohubiri injili ya kweli. Itawasaidia wale wengine ambao hawajakuwa brainwashed. Lakini kwa wale ambao tayari wameshakuwa brainwashed na mafundisho ya yule nabii wao, na kwa sababu tunaye huyo nabii ambaye yuko hai, kama kweli tunataka kuokoa maisha ya watu, basi lazima tamko litoke kwa huyo mtu. Yoyote anaweza akalewa madaraka, akaongea mambo ya kiroho, akakuta amepotosha. Wafuate maaskofu, tumwambie tubu, alafu sahihisha yale makosa uliyoyazungumza na watu wakakuamini. Ubadilisha funga wakiwa wapi na hatujui wanapata madhara gani. Singekuwa mzuri sana hiyo. Sijaanza kusikia harufu na nimevaa mask.